Today I really spent time with Gen Z's and young Kenyans on Twitter. It was a Twitter space today that had about 60,000 people, and I joined in because it was a very good conversation from fellow Kenyans, and we believe that it's good for people to express each other because tuko na nchi tu moja. We don't have another country. This is the only country that we have in this nation, and so therefore it was good that people came together to speak about the topics around the finance bill. Although kuna vile, you know, they gagged us, those of us who are leaders, from the government side, not from speaking. But if it's a conversation and it's genuine, let it be two ways, so that you get to understand, you know, our point of view as we listen to your questions and your points of view. Because that is a good interaction that can really help. And we are actually a caring government. But because as it may, it's only fair if also I can say, as a government spokesman, what I heard, you know, from those, you know, conversations that lasted very many hours, actually. I think I was in for close to 5 hours. And so therefore, yes, let me just say this, that the ongoing peaceful demonstrations by Kenyans, by the Gen Z's, it's a guarantee under Article 37 of the Constitution. And of course, there is also Article 33 that speaks about the freedom of rights. And so therefore, our work, for example, as a government is, like my office is to communicate to the government. So we really, as a government, want to acknowledge that democratic space, that we have people, you know, speaking about every other issue. And that is the constitutional architecture that we came up with in the year 2010. But I think it's also good to clarify some of these issues. Currently, we are doing the finance, the budget of 2024-2025 under the Better Plan, the Bottom-Up Economic Transformation Agenda. And we are very keen on ensuring that we reduce expenditures, we look at issues of climate change, so that we can have more livelihood, secure for our people. But it's also good to realize people think that this is the first time we are having the finance. No, there is always a finance bill every year. Why? What is a finance bill? Finance bill is a revenue-raising measure. It is something that is used, an act of parliament, to say how can we get more taxes to ensure that government runs. And why are we doing this? We are doing this because when we came to power, we found a bankrupt country full of public debt. And also, we couldn't finance anything. So that's why we are coming up with new revenue regulations. And how does it then happen? Usually, there are proposals that are made. When those proposals are made, you then present them to Parliament. There's public participation, and then eventually, there is what is passed. And I want to tell you for sure, that is what is actually happening. But before I come to that, it is important to say that we are trying very hard as a government to pay off our loans. Like now by June, this June in Aisha, we are finalizing the repayment of the Eurobond. And you know, people are expecting even other countries that we are going to default and not be able to pay. And you know, our public debt, external debt particularly, is now at 5.6%. It has been rising 2.2% in 2019, 2.5% in 2021, and 2.8% in the year 2022. So then you now see that, actually let me correct it, correct that, it is 8.6 or 5.6. So you can imagine from 2.2 to 8.6, that's a lot of money. And out of a budget of 3.92 trillion, imagine, my dear brother and sister, even Gen Z's, we actually are paying 1.25 trillion. That kind of money, the money we collect from you as taxes, 1.25 trillion. So, kwamba kuna budget ya 3.9 trillion, 1.2 alone is going to pay debts.
which is at 34% of the whole budget. 34%. Yani 34% ya budget yote inaenda kulipa kwa sehe mambo ya nini? Ya debt. And that is actually 48% of all the money that we collect. So we collect about 2.1 trillion. You know, if you hapo hivyo unaona 2. Something depending on which good bad year. Sasa hii yote inaenda almost 50% of what you and I pay as taxes is going to pay debt. So then what is the issue there? The issue is that do we also borrow? Because kama tuko na budget ya 3.92 na 1.25 inaenda kufanya mambo ya kulipa debt. Do we now finance the rest of the budget through borrowing? You see? So it's lazima tukue na another way of raising this taxation. Na ndiyo sababu tuko kwa hii maneno ya revenue raising measure. So the proposals have already been made. And the president really mentioned during the campaign that he's not going to borrow more so that he can implement. It's a question of trying to redo our industries, to create more jobs. And that is why the better plan has got the five pillars. Housing, affordable housing, mambo ya agriculture, mambo ya healthcare, mambo ya digital economy, and SMEs. Those are the five main pillars. So that we focus on that, you know, going forward. So Kenya Kwanza is really committed to accountability by ensuring that we are self-reliant. Ukumbuke, by the time the president, Kibaki came to power, for example, alisema kabisa kulipa ushuru ni kujitosheleza ama ni kujisimamia. Now we are slaves, because what does that mean? We collect money from ourselves and then we pay to those that we borrowed from. And that is really not sustainable. So we are listening. That's why I was there for 5 hours. There were other people who were there, you know, Akinaro Cheruyot, Akinanan. We were there. We listened, although we were not given a chance to speak. And I don't want to impute improper motive on those who are organizing, because how do you organize a forum and then you don't want to speak to the others? Hata kama ni kukasirika manze, sababu wanasema they are angry and hungry. Lakini kuna vile lazima pia usikize the other side of the story so that you are able to be informed. That we know quite a number of people walikuwa wa diaspora wengi sana. Kwa hivyo kuna issues ama external hapo kidogo. Lakini let me be factual. Kuna uongo tu mobs zinasemekana kwa hii that debate. To be very sincere. Kuna tu mauongo tu nyingi tu. I listen to a lot of lies. Na disinformation and misinformation. Kwa nini nasema hivyo? Because some of the tax revenue raising measures ambazo zimeleta joto kwa nchi, tulisikiza kama gava and we actually changed them. Kwa mfano kama hii mambo ya mkate, 16% VAT, ilikuwa iongeze mkate by 10, but haiko, it's a lie, it's not there, you see? Na ni kwa sababu tunaelewa mkate ni ya kila siku, so hakuna mambo ya nini ya hiyo mkate, it is actually not there. Tuelewane hapo. Mambo ya mobile transfer, ati kuongeza pesa ya M-Pesa, ya kutumba pesa, remittances abroad, watu kutumba wale wanatumba huko nje, hiyo imetolewa ya increase by 5% from 15 to 20, sasa imebaki bado vile 15, kwa hivyo hakuna pesa inaongezeka hapo. Hii mambo ya eco levy, ya mambo ya finished products, ni idea ni kucharge importation, kwa sababu ukiimport kitu, iwe ni sanitary pads, iwe ni nini, you are actually exporting jobs. So if you make it difficult for people to import, they will have to manufacture locally. Okay, manufacture locally, you are bringing those jobs to Kenya. Tunaelewa na hapo. So hiyo ni story, nafikiri tunafaa kuelewa zaidi. Na by the way, hapa nizungumze pia, kuna story pia nilikuwa nimeona. Watu wanaanza kusema ati tukue na mambo kama ya ati kuexport watu kwenda kufanya kazi huko nje, ati ni story mbaya wanaenda mambo gani. You see, let me tell you, what is the need of you being here and then huko nje hauna job? And who said that the only jobs that the government is negotiating are manual jobs? Saa hii ukiangalia hii serikali, wale watu wanatuma zile dough from outside. Every year, the money being sent to a families. Si hata inapita kwa gava, most of them are household remittances. 624 billion as of 2023. 624 billion. Hiyo do ni watu wangapi waweza kaemployiwa na kama hiyo? Imagine vile inasaidia hiyo local economy. So hii story inakusema ati uwezi ukafanya kazi juu Germany wapi na nini, na wale watu wana inside wengine wasikue hiyo, wanaishi huko kwa hiyo majuu. So I think hapo ndio tuelewane,
mimi nimeona watu wamefaidika na hiyo mambo ya kwenda kufanya kazi Saudi Arabia, wameenda huko US, wameenda Canada. Diaspora yetu ikiestimatiwa is not less than 3 billion. And you wanna sustain economy yetu kwa sababu hii zile pesa tunapata from outside ziko more kuliko hata ya kahawa na majani. Sasa tukose kutuma watu nje watusaidie. Na ukiangalia nchi kama China, hivyo ndio ilidevelop. Ukiangalia nchi kama India, hivyo ndio ilidevelop. Sasa hii Philippines wako mbele sana kwa sababu yale watu wanatumia hizo pesa kutoka. Hata tunakuwa na foreign exchange strong, ndio dola hizi kaenda chini. Ikapanda juu ili tuharibie economy. So ni vizuri tuelewe hapo hivyo. Na pia ukiangalia mambo ya JSS, ndio serikali imesema haitakuwa ikiemploy watu wengi hivyo kulingana na ile proposal imewekwa, lakini maintenance wa JSS wote 46k wote 46,000 wanaemployiwa, tumeweka 18 billion. 18 billion ni wanaemployiwa from July kusonga mbele na kuwe na interns wengine 20k wajoin. Hawa ni wale wamefanya bachelor's degree, kama anasikia another lady hapo sikumbuki jina lake akisema kwamba ako na degree ya education, atawezaje kwenda kuwa sijui wapi huko nje? Saa hii kuna opportunity ya 40k. Na ukumbuke hii serikali ndio ya kwanza kuemploy walimu 56,000 in 1 year. So hapo tuelewe kuna maintenance. Hata kwa ofisi yangu niko na maintenance wananisaidia kazi nzuri sana. So wataemployiwa on permanent and pension level 46,000. Alafu 20,000 wachukue nafasi zao ndio tukue na waandalibu wa kutosha. Na walimu wa kutosha wakikuwa watasaidia ni mambo na kusomesha watoto wetu. Mambo ya VAT na mambo ya cooking oil, vegetable oil, hiyo imetolewa. Hiyo imetolewa kabisa ni mtu elewe kabisa kwa sababu ya listening and caring government. Kwa hivyo ni vaku kwa sababu mtu akisema iko. Hii mambo ya motor vehicle circulation pia 2.5% imeondolewa. Mambo ya financial services nimeshasema, hii ya M-Pesa. Hii ya mambo ya sanitary pads, hapo kuna story watu wanafaa kuelewa. We are saying this as a government. We will not tax or increase tax zile zimemanufacture locally. What is the aim? Kisa na maana, ndio watu wakujua manufacture hii hapa. Waki manufacture hapa, inamaanisha watu wetu wapate hizo. Lakini kuna watu wanakasirika kwa sababu kazi yao ni kuimport. Na ukiimport, you're exporting jobs. Sahi tunaimport vitu nyingi sana kuliko what we are actually producing. Ukiangalia kama ni mambo ya eatings, atisijuyo mama, utakuja mwombe iandikwe, sijuyo andike na nini, hata kuna vitu zinatembea hivyo. Again, hiyo ni uongo. Kwa sababu, kama you are not earning anything a million and above, hiyo you don't need to put items. So mtu wa bodaboda, mtu wa mamboga, wale wa farmers kule chini wakulima, again, that is something that is not true. It's actually not true. So, hapo tuelewane vizuri kabisa, hiyo haiko. Na pia, hakuna mambo ati sasa shamba itaondolewa kutoka kwa leasehold, freehold ipelekwe leasehold. Hiyo ni uongo. Niliona de mwingine hapo kwa vitu vingine ina circulate akisema hiyo vaku. Hakuna, there is nothing. There is no land leasing ambayo ati utoe freehold ipelekwe leasehold. Hakuna. That's a pure lie. Na niseme kuna watu pengine wako kwa hii story sio tu sana ati kwa sababu wanataka ati mambo ya finance bill. There is a political motive. Vile mimi nilisikia vizuri leo, kuna watu wako na agenda different. Lakini kama ni mambo ya kuongea na wananchi hivi, tuje tusemezane. I can tell you for sure the president is very much willing to engage with you. Kwa sababu mimi ndazungumzia serikali hii yetu yake ambayo ndiye anaongoza. He is very much willing to engage with you. Anataka kuongea na nyinyi. Let us create opportunities. Tukuje tuwaeleze museme yenu. I agree there are some things that maybe mnaona haziendi salama. Lakini ni vizuri unakosolewa na unakubali. There are some very good and genuine grievances kwa mnaongea hapo. Ambayo pia hata mimi mwenyewe nikiangalia naona yenyewe hapa kuna point. Lakini kuna zingine ati unasema ati watu wana taxes, wheelchairs, ati kuongeza sijui sunscreen na VAT. Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza sunscreen, wacha niwaambie ukweli. Sunscreen, mimi nimeleta program wakati nilikuwa mbunge ya watu wako na albinism wanapata hizo sunscreen for free. Serikali inapatia nanga wheelchairs for free. Tumeweka hiyo kwa budget. Hata saa hii tuna propose ikuwe kwa hii Social Health Act. Tuidatumika ukirekomendiwa wheelchair inanuliwa kutoka kwa hiyo Social Health Act. Hii ambayo tunalipaga hii 300, tunasema tuwazi kulipa 300. So what am I trying to say to you my good people? Tuzungumziane, people can be angry. You know there are some genuine concerns.
ambazo wengine watu wamesema about conspicuous consumption habits, opulence. Hiyo nayo tuseme kweli kuna vile hapo kuna tunafaa kuangalia kama serikali. Lakini ukweli wa mambo ni tuko na nia kubwa sana my good people. Tuko na nia kubwa sana ya to make sure kwamba tuko na tunasonga mbele, tunawasikiza pale tumekosoa mtukosea, lakini tusifanye hivyo at the expense of our country. Majenzi tafadhali mnisikize. Kwa sababu kuna vile nimesikiza hii kirende nikasikiza, na kuna watu wako genuine na ndio wengi ambao wanauliza maswali genuine. Lakini kuna ka group kako mahali ambao nikiangalia kwa umbali could be even there is a foreign hand into this whole issue. Kwa nini? Kwa sababu president wetu ameongea very clearly mambo mengi sana international. Amesema lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda climate change. Just juzi nimekuwa nikiwa brief hapa mambo ya elimu. Ingine ikaingia mambo ya mvua. Hiyo ni kwa sababu ya climate change. Tunakufa hapa watu hata waweze kaenda kwa shule. That is something we need to have a conversation at the global level. Sasa yeye amerally the whole of Africa imekuja pamoja, watu wengine pengine wa Afrika. Juzi amesema mambo ya Russian invasion. Akasema inatusumbua na kuweza kupata hata mbadalo ile tunapata kutoka Russia huko kama kwa sababu producer ya kutosha hapa Kenya. Ita disrupt hiyo. Pia kuna hapo na ngori na hiyo. Ukiangalia kama ni story na you know this issue of kusema kwamba de-dollarization. Kwa sababu dola ikweli iko na nguvu inachukua nguvu zote za uchumi. Akasema tutafute infrastructure mpya ya financing internationally. Well, those guys who are you know abroad and who are here locally in financial, you understand the financial architecture is such that if you get a loan from Africa or developing countries, you pay even 8 times more than somebody from a developing country, and that makes it extremely difficult for people to actually pay those loans. That's why we're in the debt trap. Tunachukua 48%, tuita hata 50% ya ile tumecollect, alafu inaenda kulipa hawa si. So hawezi wakataka tutoke kwa hiyo utumwa. Tuchunge sana watu wetu. President aweza kuja amevisitiwa hapa na 52 president wakiwa waoni kama yeye ni kiongozi. Huyu ndiye tulichagua, na by the way acha tuseme tu kweli na nisidanganye. Unajua tumeingia tu power ni miaka 2 hivi. Bado hatujafika ndipo. It takes a lot of time to change things around. Kwa sababu pale tulikuwa tumefika tulikuwa kwa shimo, bado tunaendelea kutoka. There could be one or two issues about sio nzuri, lakini nataka tusemezane, tuongeleshane. Watu waseme ni wapi pako babaya, tuone vile tunaweza kusongesha. Otherwise mimi nawapenda sana. I was very very happy to listen to you. Hata kama mwingine bali tusitusi hapo kidogo kidogo hivyo hiyo ni kawaida tumezoea. Na tuongee kwa lugha tu ya heshima, tuache you know kukoseana heshima. Mimi nikuheshimu, wewe pia uniheshimu. Because by the end of the day after all is said and done, we want a strong country. Na tuwezi kufika mahali tu destabilize nchi kama huko Libya. Eh? Ile Arab Spring na huko Egypt na kadhalika. Let us not also go that direction because hatuwezi kuzungumziana. If truly truly tunataka kuzungumziana, let's sit down and work together. Asanteni sana, nawapenda sana. And nitaseme kwa kabisa Kenya ni nchi nzuri, ni nchi ya rutuba, ni nchi ya amani. Tuwe watu wazalendo, tupende nchi yetu ya Kenya. Kenya ni nchi ambayo inaweza kusonga mbele. Angalia kama sasa hii dola yetu the pesa yetu ndio the strongest currency in Argentina, the global we stand against the dollar. Hiyo inakwambia nini? Kwa sababu tuna good economics, tunajaribu kufanya hapa, imeshuka from 160 to 128 bob sai. Hakuna currency ime appreciate hivyo. Tume lose over 32 bob sai. Ukiangalia kama ni mambo ya unga, kweli imesharudi 100 bob. Hiyo cooking oil imerudi chini. Tume reduce hizi bidhaa za tusidanganyane. By the way, sasa kile tunafanya sana kama ni mambo ya housing, ndio tujengee watu manyumba, pia watu wakuwe na nyumba nzuri, lakini we make jobs out of that. Kama ni hiyo free healthcare inakuja kupitia hiyo, ndio uliona watu wakijaribu kusabotage hiyo maneno yote na kadhalika. We listen to you, madakari tukile tukasikizana. Wale ambao bado kuna chitu tuweza kusikizana, let us talk to one another, tusemezane, kwa sababu hii nchi ni kubwa na ni nchi ambayo tunapenda. Kenya itasimama, Kenya itainuka kwa umoja na uzalendo. Mimi ni mzalendo. Je, wewe?